فيا أيها الناس عباد الله اتقوا الله سبحانه وتعالى عباد الله واستعدوا قبل الموت لما بعد الموت واجعلوا ذلك همكم الأكبر فلا تغفلوا عن ذلك عباد الله ولا تجعلوا شيئا من أمور الدنيا لاهيا لكم عن ذلك حتى لو كان أقرب قريب حتى لو كان زوجة أو أهلا أو مالا فإن آخر عهد هؤلاء معك عندما يهال عليك التراب فلا يبقى معك إلا ما عملت من خير وشر. ولقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يتبع الميت ثلاثة فيرجع اثنان ويبقى معه واحد يتبعه أهله وماله وعمله فيرجع أهله وماله ويبقى عمله عباد الله. نكوسيني كذلك نيهوسي نفسي يانغو كمتا الله سبحانه وتعالى فقد فاز المتقون وهكيكا ومفاول بلي الله سبحانه وتعالى ولينباو وتيجالي ميشا ياو تحت تقوى الله سبحانه وتعالى كتك جامب لكم شاء الله سبحانه وتعالى عباد الله. استعدوا عباد الله قبل الموت لما بعد الموت عباد الله جياندين أيها الناس فنيني ما اندليزي كتوشا قبل الموت قبل يكوج كيفو لما بعد الموت واجيليا لأنبايو امتكيو كتنانايو لني بعد الموت عباد الله. واجعلوا ذلك همكم الأكبر نملي فنهيلو جامب لا الاستعداد كجيان دا واجيل يا ميشا يباداي يبادا يكفى مجيال يهيلو كوانديو همو ينو كوبا كتك ميشا ينو فلا تغفلوا عن ذلك عباد الله. مسيغفلك نهيلو يكاغوريني ميشا دنيا مكاغفلك نجامب لا الموت مكاغفلك نمايشا تكايكوجا بعد مايشا هاي الدنيا مايشا هاي دنياني ولا تجعلوا شيئا من امور الدنيا نوالم سيجالية تشوت كتكمامو يكي دنيا لا هي لكم عن ذلك كيكاو هيتو كيتو نتاني كوكو غفلي شنينين نمايشا بعد يوم موت عباد الله حتى لو كان اقرب قريب حتى كما تكون ندوغ وكريب أسيكو غفلش ندوغ يكو وكريب وكسهو يكوانبا كنا مايشا بعد يا مايشا هاي كدنيا كنا مايشا آخرة كنا مايشا يتكيكوج بعد يا مايشا هاي حتى لو كان زوجة حتى كما تكون امك أسيكو غفلش امكيو وسباب يوزري واك أكاكو غفلش لمايشا آخرة. Ikawa wewe unampenda sana mkeo kulikoni unavyopenda maisha yako ya akhira au ahla au familia yako, wasikughafilishe familia yako ukayasahau maisha ya akhira au mala au mali unazozimiliki, zisije zikakughafilisha ukayasahau maisha ya akhira. Fa inna akhira ahdi haulai ma'ak, kwani hakika mwisho wa ahadi ya hayo yote pamoja na wewe, mwisho wa ahadi ya kwako wewe na familia yako, mwisho wa ahadi ya kwako wewe na mali yako, mwisho wa ahadi ya kwako wewe na kila kile ambacho unachokimiliki katika mali yako. Indama yuhalu alayka turab, ni pale ambapo yuhalu alayka turab, utatupiwa wewe mchanga, pale mchanga utakapokuja juu yako, basi ndio wakati wa mwisho baina yako wewe na baina ya familia yako, ndio wakati wa mwisho baina yako wewe na baina ya mali yako, ndio wakati wa mwisho baina yako wewe na baina ya jamaa zako.
فلا يبقى معك إلا ما عملت من خير وشر. حكيتوباكي فموجة نووي إسبوكوا كلي أمباتو وليتو كتندا كتك خير نشاري هيتو ليتو أمباتو كتك توباكي فموجة نووي عباد الله. ولقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نكو حكيكا أمسابا متبوى الله صلى الله عليه وسلم كتك حديث يتبع الميت ثلاثة ينفت ميت مبومتات mambo matatu pale ambapo mayit anapopelekwa katika kaburi lake, basi haya mambo matatu yanamfuata mayit. Fayarji'u ithnani, yanarejea mambo mawili. Wayabqa ma'ahu wahidun, na linabaki pamoja naye jambo moja. Yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu, vinamfuata yeye, watu wake wanamfuata mayit, watamsidikiza pale jeneza lake linapobebwa kupelekwa katika kaburi lake, watu wake watamsindikiza. Wa maluhu, kadhalika mali yake itamsindikiza mayit kumsindikiza katika kaburi lake. Wa amaluhu, kadhalika matendo yake yatakuwa nyuma yakimsindikiza huyu mayit kuelekea katika kaburi lake. Fayarji'u ahluhu wa maluhu, watarejea watu wake nyumbani baada ya kuwa wamemaliza kazi ya kumzika na kumstiri huyu mwanadamu. Wa maluhu, kadhalika mali yake itarejea. Wa yabqa amaluhu, na yatabaki matendo yake, yale aliyoyatenda katika dunia, hayo ndiyo ambayo atakayobakia pamoja na yeye katika kaburi lake. Ay yatba'u almayyita ila qabrihi haula ithalas, kimaanisha ya kwamba Rasul alayhi salatu wassalam, yatba'u almayyita ila qabrihi haula ithalas, yatamfuata maiti katika kaburi lake haya mambo matatu. Watamfuata watu wake, kadhalika itamfuata mali yake, kadhalika yatamfuata matendo yake. Haula isalas yatba'u almayit, haya mambo matatu yatamfuata mayit. Fayarji'u ithnani ila makanihima, mambo mawili yatarejea katika sehemu zake. Wayatrukanihi wahdahu, na yatamwacha peke yake. Wayabqa wahidun, na litabaki jambo moja na huyu mayit. Yarji'u al-ahlu, watarejea familia. Wal-aqrabun, kadhalika ndugu wa karibu, watarejea na kukuacha wewe peke yako katika kaburi lako. Wal-ashab, kadhalika jamaa zako, wale waliokuwa rafiki zako wa karibu, na wenyewe watarejea, watakuacha wewe peke yako katika kaburi lako. Walbanun, kadhalika watoto wako wa kiume waliokusindikiza wewe katika kaburi lako, nao pia watakuacha wewe katika kaburi lako. Walahbab, kadhalika wale uliokuwa ukiwaita ikhwata alahibba, ndugu vipenzi, nao pia watakuacha katika kaburi lako. Hawa wote hawa watakuacha wewe katika kaburi lako. Watarji'u alamwalu walmarakib, kadhalika mali zitarejea na vipando vyako ulivyomiliki katika mapikipiki, katika magari, hivyo vyote vitarejea. Wayabqa al-amal, na kitakachobaki ni matendo ambayo wewe uliyatenda katika ulimwengu wako. Sawaun kana saliha, sawasawa hayo matendo yatakuwa ni mema, yani uliyatenda matendo mema katika ulimwengu wako, au sayia, au sawasawa hayo matendo uliyoyatenda wewe yatakuwa ni maovu. Hayo ndiyo ambayo yatakayobakia pamoja na wewe katika kaburi lako. Fahuwa alladhi la yanfakku anhu, hayo ndiyo ambayo hayatomwacha mtu huyu. Bal yulazimuhu fi qabrihi, bali matendo yake ndiyo yatakayolazimiana na yeye katika kaburi lake. Ibadallah, wayatamathalu amaluhu salihu lahu, na matendo yake mema aliyowahi kuyatenda fi hayatihi dunya, katika maisha yake ya kidunia, yatajimathilisha matendo yake mema kwake yeye. Ala hayati rajulin hasani lwajhi, yatajimathilisha matendo yake katika muonekano wa mtu ambaye ni hasanu lwajhi, mwenye wajihi uliokuwa mzuri. Matendo yake yatajimathilisha katika mithili ya muonekano wa mtu ambaye ana uso uliokuwa mzuri. Wa hasani thiyab, kadhalika mavazi yaliyokuwa mazuri. Wa tayyibir rih,
كذلك حروف إليكو أنزولي كما أخبر ذلك النبي صلى الله عليه وسلم كما ألب خبر شكوهي رمتوم صلى الله عليه وسلم فلالب سيما عليه الصلاة والسلام فيقول واتبت سيما أبشر بالذي يسرك فات بشرا جيما وكلي أنباتك كنكتيا ويفراها كلي أنباتك كنكفره سواه كشا تنبيوا هذا يومك الذي كنت توعد هي ndiyo siku yako ambayo wewe ulikuwa ukiahidiwa kwamba ipo siku utakufa wewe kullu ibn unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba'a mahmulu kila mtoto wa mwanamke kullu ibn unsa wa in talat salamatuhu hata kama kutarefuka kusalimika kwake yani atapata maisha marefu tena yenye kusalimika yawman ala alatin hadba'a mahmulu ipo siku huyu mtoto wa mwanamke muda wakuwa ni mtoto wa mwanamke yawman ala alatin hadba'a mahmulu iko siku atabebwa katika tusi na jeneza akipelekwa katika kaburi lake ibadallah kwa hivyo ataambiwa huyu mtu hadha alyawm hi siku hii yawmuka alladhi kunta tu'ad ndio siku yako ambayo uliokuwa ukiahidiwa wewe fayaqulu lah huyu mtu atasema kumwambia yule bwana aliyemjia man anta wewe ni nani atasema kumwambia yule mtu aliyemjia aliyejimasilisha katika wajihi uliokuwa mzuri katika mavazi yaliokuwa mazuri akiwa na harufu iliyokuwa nzuri atamuuliza huyu majiti kumuuliza huyo bwana man anta wewe ni nani anasema alayhi salatu wasalam fa wajhuka alwajhu yaji'u bil khair uso wako ndio uso ambao utakuja na khairi fayaqul atasema yule bwana aliyeulizwa man anta ana amaluka salih mimi ndio matendo yako mema na haya yatafanyika ibadallah baada ya kuwa mtu huyu ameshawekwa katika kaburi lake wakamjia malaika wawili wakamuuliza maswali matatu na akayajibu vizuri na Allah subhanahu wa ta'ala akanadi kuambia malaika ashribuhu mnyosheni huyu katika vinywaji vya watu wa peponi wa albisuhu bithiabi ahli aljanna namvisheni yeye katika mavazi ya watu wa peponi kisha baada ya hapo ndio yatamjia matendo yake mema yatamjia a'maluhu saliha matendo yake mema katika hai'a ya mtu ambaye ana hasanul wajhi wajihi uliokuwa mzuri ana hasanu thiyab ana mavazi yaliokuwa mazuri ana tibu rih ana harufu iliyokuwa nzuri itamjie mbele yake kisha atauliza huyu bwana kuuliza huyo kumuuliza huyo mtu man ant yule atajibu ana amaluka salih mimi ndiyo matendo yako mema kwa furaha atakayokuwa nawe huyu bwana katika kaburi lake atamwambia Allah subhanahu wa ta'ala ya rab aqimi saa simamisha kiyama natamani lau kama kiyama kingesimama hivi sasa kisha nikarejea kwa watu wangu na familia yangu nikiwa ni mwenye furaha nikielekea katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ibadallah wa amma alkafiru walmunafiqu walmurtab na ama mtu ambaye ni kafir ameishi katika maisha ya kufuru katika maisha yake ya dunia walmunafiq kadhalika mtu ambaye ni munafiq walmurtab na mtu ambaye ni mwenye mashaka hana imani ya sawasawa na dini yake ya Uislamu fayaatihi rajulun qabih atamjia yeye mtu mbaya fayaatihi rajulun qabihul wajhi atamjia yeye mtu ambaye mwenye sura mbaya qabihus siyab mtu ambaye mwenye nguo chafu nguo mbaya muntidur rih harufu yake mbaya fayaqul kisha atasema abashir billadhi yasu'uk pata bishara mbaya kwa kile ambacho ulichokuwa ukikitenda wewe kibaya hadha yawmuka alladhi kunta tu'ad hii ndiyo siku yako ambayo uliyokuwa ukiahidiwa wewe kwamba itafika siku utaingizwa wewe katika kaburi lako na hakuna ambacho utakachobakia nacho wewe zaidi ya matendo yako sawa an kana saliha sawa sawa hayo matendo yako yatakuwa ni mema au sayyi'a au matendo yako hayo yatakuwa ni mabaya
jua ya kwamba hayo uliyoyatenda yatakujia na kukupa ima bishara njema katika kaburi lako au yatakupa bishara mbaya katika kaburi lako. Anasema fayaqulu man anta, atasema huyu bwana mayit akiwa katika kaburi lake, atasema kumwambia huyo mtu, man anta, wewe ni nani? Fawajhuka alladhi yaji'u bishar, uso wako ndio uso ambao uliokuja na shari. Fayaqul ana amaluka alkhabith, atasema yule bwana kumwambia huyu mayit, ana amaluka alkhabith, mimi ndio matendo yako maovu, yale matendo mabaya uliokuwa ukiyatenda katika dunia yako, leo nimekujia mbele yako. Na huyu mtu atayasema haya baada ya kuwa ameulizwa maswali matatu na akashindwa kuyajibu, akisema ha ha ha, sami'tu an-nasa yaqulun, nilikuwa nikiwasikia watu wakisema tu, halafu yeye hakuyatabikisha katika mazingira yake ya dunia, hivyo leo yamemjia kinyume, yale matendo yake maovu sasa leo yamemjia kinyume. Wa hadha huwa alladhi yaj'alu al-mayyita yatakallamu wa huwa ala aktafi ar-rijal, na hili nilo ambalo litamfanya huyo mayit azungumze na hali ya kuwa yeye akiwa katika mabega ya wanaume, mabega ya watu wakimbeba kumwelekeza katika makaburi yake, kama akhbara bidhalika an-nabi sallallahu alayhi wa sallam, kama alivyokhabarisha kwa hilo mtume sallallahu alayhi wa sallam pale aliposema alayhi salatu wassalam, idha wudi'at al-janazatu, pindi atakapowekwa mayit, fahtamalaha ar-rijalu, wakambeba watu, ala a'naqihim, katika mashingo yao, fa in kanat salihatan, ikiwa mtu huyo mayit alikuwa ni mwema, qalat, atasema kuambia hao watu, qaddimuni qaddimuni, nitangulizeni nitangulizeni, harakisheni kunitanguliza mimi katika sehemu yangu, katika sehemu yangu ya furaha, katika makao yangu mazuri. Atawaambia qaddimuni qaddimuni, wa in kanat ghayra salihatin, na akiwa ni muovu, si mwema, ni mtu mbaya, alikuwa mzinzi, mushriku billah, anamshirikisha Allah, alikuwa ni mwizi, alikuwa ni mtu khabithul amal, matendo yake ni mabaya. Fa in kanat ghayra saliha, qalat, atasema mtu huyu, ya wailaha, ole wangu leo hii, majuto ni ya kwangu leo hii, aina yadhhabuna biha, wananipeleka wapi hawa, wananipeleka sehemu gani, wananipeleka sehemu mbaya. Atasema kuambia wale ambao waliombeba katika mashingo yao, anasema mtume sallallahu alaihi wasallam, yasma'u sawtaha kullu shay'in illa al-insan, akiyapiga mayowe hayo analia katika mashingo ya watu, ya wailaha, ya wailaha, aina yadhhabuna biha, wapi wananipeleka watu hawa. Akiyapiga mayowe hayo mtu huyu, yasma'u sawtaha kullu shay'in illa al-insan, watakuwa wakisikia sauti yake kila kitu isipokuwa wanadamu tu, ndio wamenyimwa, wamenyimwa nafasi hiyo, hawawezi kusikia yale ambayo analalamika huyu mayit ambaye wamembeba katika mashingo yao, hawalisikii hilo. Lakini viumbe wengine wote Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kuwa wanasikia sauti hiyo, wanamsikia huyu mayit namna anavyolalamika kwa yale maovu aliyotenda katika dunia yake. Ibadallah, kullu ibn unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba'a mahmulu, kila mtoto wa mwanamke hata kama kutarefuka kusalimika kwake, iko siku katika jeneza atabebwa kuelekezwa katika kaburi lake. Ibadallah, ni kiasi gani tumejiandaa sisi na maisha haya ya kaburini, ni kiasi gani tumejiandaa sisi na maisha haya ya akhira. Ibadallah, anasema walau samiaha, na lau mwanadamu angeisikia sauti hiyo, walau samiaha linsanu la saiqa, lau mwanadamu angeliisikia sauti hiyo, au wanadamu wangelisikia sauti hiyo ambayo huyu mayit analalamika akiwa katika mabega ya watu wakimsindikiza kwenye kaburi lake, basi wanadamu wangezimia kwa sababu ya ukali wa sauti ambayo inamtoka huyu mayit ambaye analalamika, ya wailaha, aina yadhhabuna biha, wapi wananipeleka watu hawa. Ibadallah, tunaona hali hii ni hali ngumu sana ambayo iko mbele yetu baada qalil, baada ya muda mchache. Hivyo yatakikana ibadallah tuchukue maandalizi na maisha haya, tumejiandaa kiasi gani sisi na maisha haya. Fama ajaba hadhihi alhayata ad-dunya, ni ajabu iliyoje ya maisha haya ya dunia, maisha ambayo ni maisha mafupi sana,
wa in ishta alfa sana, hata kama utaishi miaka elfu moja. Kul mataa dunia qalil, starehe hizi za dunia ni chache mno. Ibadallah, maisha haya ya dunia ni mafupi sana, hata kama utaishi miaka elfu moja. Fama ajaba hadhihi alhayata ad-dunya, ni ajabu iliyoje ya maisha haya dunia. Wama ajaba halana maaha, na ni ajabu iliyoje zaidi ya hali yetu na haya maisha ya dunia, namna tunavyoamiliana sisi na maisha haya dunia, kana kwamba tutabakia sisi milele katika maisha haya ya kilimwengu. Ajabu iliyoje kwa Waislamu ambao wameshatambua hakikatu hadhihi alhayati ad-dunya, uhakika wa maisha haya dunia, kwamba ni maisha mafupi na ni starehe zenye kughuri, kisha wakawa watu bado wanakimbizana katika kuitumikia dunia hii, wakawa watu hawajaipa nafasi ya akhira yao, wakawa watu wametoa muda wao mkubwa katika kuitumikia dunia hii badala ya kuitumikia akhira ambayo ndio maisha yao ya kudumu. Ajabu iliyoje watu hawa. Ibadallah, haithu yatawalla dafnana, pale ambapo watatawalia mazishi yetu sisi, watayasimamia mazishi yetu sisi. Ahabbu nnasi ilaina biaidihim, wale watu ambao tuliokuwa tukiwapenda sana kwa mikono yao, watachukua mchanga na kutupa katika kaburi lako. Wale watu waliokuwa ukiwaita ahbab, vipenzi, siku hiyo hawatakuwa na mapenzi na wewe, watachukua mchanga na kutupa juu ya kaburi lako. Wayubidunana anhum, na watatuweka sisi mbali kutokana na wao, hawataki tena kukaa na sisi wakati huo tukiwa amwati, tukiwa tayari tumeshakufa, hawatotaka kukaa karibu na sisi. Ibadallah, walau annahum u'tu mala, na lau hakika wao watapewa mali kathir, watapewa mali nyingi, ala an tabqa ajsaduna bainahum, ili wabakisha mili yetu baina yao, mili yetu ambayo iko katika hali ya kufa wabakie nayo, akajitokeza mtu kuwapa mali nyingi, ma radhu dhalika, hawatuliridhia hilo, hawatulikubali, kwa sababu tayari hauna thamani tena wewe, wewe hauna thamani tena kwa wao, wakati huo tayari umeshakuwa maiti. Ukiendelea kukaa zaidi utatoa harufu mbaya, hata kama atajitokeza mtu akawapa mali nyingi, akawapa pesa nyingi ili wabakie pamoja na wewe, hawatuliridhia hilo, watakuzika tu na utakwenda katika maisha yako ya akhira. Ibadallah, walaita al-amr yaktasir ala halihim maana, na lau kama jambo lingeishia katika hali yao pamoja na sisi, fi dunia, katika dunia, kwamba wametutendea haya katika dunia tu, wakatuacha huko makaburini wakarudi majumbani kwao na msiba ukaisha, basi jambo lingeishia hapo. Tukifika akhira huko tuwe nao pamoja, tufurahi pamoja nao kama tulivyokuwa tukifurahi pamoja katika dunia, tule pamoja nao kama tulivyokuwa tukila pamoja katika dunia, tuishi pamoja nao kama tulivyokuwa tukiishi pamoja nao katika dunia. Bal hatta yawm al-qiyama, bali hali hii itaendelea mpaka siku ya kiyama, hali hii ya kukutenga wewe hawa watu ambao unawaita vipenzi itaendelea mpaka siku ya kiyama. Yafirru al-mar'u min ahabbi an-nasi ilayhi, mtu atawakimbia wale watu waliokuwa akiwapenda zaidi kwake yeye, siku hiyo atawakimbia. Wa aqrabihim ilayhi, na wale watu waliokuwa wakaribu zaidi kwake yeye, siku hiyo atawakimbia. Min akhihi, katika ndugu zake wa karibu, siku hiyo atawakimbia. Kaka yake atamkimbia. Wa ummihi wa abihi, kadhalika mama yake na baba yake, yule mama yake aliyekuwa akimfanyia ihsan fi hayatihi dunia, siku hiyo akimuona atakimbia. Kadhalika abihi, bibo hivyo baba yake atamkimbia siku hiyo, kwa sababu kila mmoja anaikimbilia nafsi yake. Wa sahibatihi wa akhihi, wa sahibatihi wa banihi, kadhalika yule mkewe aliyekuwa akimpenda sana, siku hiyo atamkimbia. Kadhalika watoto wake wa kiume aliyokuwa akiwapenda sana, siku hiyo atawakimbia. Kullu ni yaqul, kila mmoja anasema, nafsi nafsi, nafsi yangu nafsi yangu, niokoe kwanza nafsi yangu kabla ya mama yangu, niokoe kwanza nafsi yangu kabla ya mke wangu, nafsi nafsi. Aqulu ma tasma'un, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah
نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عباد الله. فيا أيها الناس عباد الله، المؤمن الناصح لنفسه إذا كان حريصا على نجاته وسعادته بعد الموت لا بد أن يستعد لذلك بالنظر إلى أربعة أمور. عباد الله، مؤمن أمباي الناصح لنفسه من يكوي نسيه نفسياك من يكوي بنساح نفسياك إذن كان حريصا على نجاته لمؤمن أمباي أنا ببيسانا كتكوكوفواك وسعادته بعد الموت كذلك كفولكواك بعد موتي. مؤمن هو لا بد أن يستعد لذلك بالنظر إلى أربعة أمور. هبنا بودي كجياندانا مايشا هاما مايشا آخرة مايشا كبريني وكو يتزاما مبو مني. عباد الله، مؤمن ينباي أنا تاكا كجياندا نا مايشا هايا تولي يتاجا كوفوب مايشا كبريني بس يتكيكانا كتكوا ماندليزي وكو يتزاما مبو مني يفواتايو. أولها جنب الأكوانزا أداء الفرائض نكتكليز فرائض إذا الله سبحانه وتعالى وعدم التهاون فيها نكتزمبيا كتك فرائض إذا الله سبحانه وتعالى جتهيدي كل الجهد جهودي ذاك زوت كتك كتكليز الأنبايو أم يفرضيش الله سبحانه وتعالى تمية مدواكو تمية نفسياكو كتك كتكليز الأنبايو الله سبحانه وتعالى فرضها عليك أمك فرضي جوياكو وعدم التهاون فيها نكوتك زنبيا كتك يالي أنبايو الله سبحانه وتعالى أمي فرضي سيجوياكو. هلين جنب الأكوانزا مؤمنة كيكانك ونسيه نفسياك. ثانيا جنب الأبيلي ترك المحرمات كياك مامو يا حرام يليوت أنبايو أمي حرميش الله سبحانه وتعالى wewe kuyaacha mambo hayo na kujiweka nayo mbali. Fa innal jannata huffat bil makarihi, kwani hakika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala imezungukwa na mambo yenye kuchukiza, ibada na mengineyo. Wan nara huffat bi shahawat, kadhalika moto umezungukwa na mambo ya matamanivu ya nafsi, yale mambo ambayo nafsi ya mwanadamu inayatamani, basi ndani yake kuna moto. Ibadallah, hivyo chukua tahadhari na hayo, jiepushe nayo, jiweke nayo mbali. Thalithan, jambo la tatu, huququl ibad, zichunge haki za waja. Ibadallah, jitahidi katika kuchunga haki za waja. Walmadhalim, kadhalika jichunge na ujiweke mbali na kuwadhulumu watu. Wadduyun, kadhalika madeni. Fa inna hadhihi alhuquqa la tutrak, kwani hakika haki hizi hazitoachwa. Yale mambo ambayo umewadhulumu watu, jua ya kwamba siku ya kiyama hayatoachwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakitobakishwa chochote. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba zake, ataduruna mal muflisu, je, mnamjua ni nani muflis, ni nani aliyefilisika? Qalu al muflisu fina man la darahima lahu wala mataa. Masahaba wakasema kumwambia Rasul alayhi salatu wasallam, aliyefilisika kwa tusisi ni yule ambaye hana pesa ya dirham na wala hana mtaji, hana kitega uchumi, huyo ndiye mtu ambaye aliyefilisika. Mtume akasema hapana, muflisi yuko hivyo. Muflisi ni mtu ambaye yati yawm alqiyama, atakuja siku ya kiyama, bisalatin wa zakatin, atakuja na sala, atakuja na zaka, wa siyamin, na atakuja na funga. Wa yati qad shatama hadha, na atakuja ilhali amemshutumu huyu, amemtukana huyu. Wa akala mala hadha, na amekula mali ya huyu. Wa dharaba hadha, na amempiga huyu dhulman wa udwana. Wa safaka dama hadha, na amemwaga damu ya huyu. Huyu ndiye muflis, atakuja na ibada ya as-sala ambayo ni makbula inda Allahi tabaraka wa ta'ala, imekubaliwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Atakuja na ibada ya zaka iliyokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Atakuja na ibada ya siyam
iliyokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii wanasema ahlul ilmi ni mfano tu katika matendo ambayo ameyafanya, a'maluhu salihah, matendo yake mema yakapigiwa mfano mambo matatu. Min ajalli al-ibadat, katika ibada tukufu, ibada ya as-salah, ibada ya az-zakah, ibada ya as-siyam na mengineyo katika matendo mema atakuja nayo. Kisha atakuja huyo mtu, qad shatama hadha, amemtukana fulani au allan, wa akala mala hadha, na amekula mali ya fulani au allan, dhulman wa udwana, kwa dhulman au wadui, wa safaka dama hadha, na amemwaga damu ya fulani kwa dhulman au wadui. Fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, kisha huyu atapewa katika mema yake na huyu kadhalika atapewa katika mema yake. Yale matendo mema aliyokuja nayo yatachukuliwa, atapewa huyu almadhlum, aliyedhulumiwa, yanachukuliwa matendo mema kwa adhalimu aliyefanya dhulma, na anapewa almadhlum swala zako ulizoswali, anapewa yule ambaye ulimdhulumu wewe katika dunia yako, saumu zako ulizofunga, anapewa yule ambaye uliyemdhulumu wewe, haji zako, zaka zako, sadaka zako, na mambo yote katika matendo mema uliyoyafanya, anapewa yule ambaye ni almadhlum, uliyemdhulumu wewe. Kisha anasema Mtume, fa in faniyat hasanatuhu, ikiwa yatakwisha mema yake, kabla an yukdha ma alayhi, kabla ya kukidhiwa yale yaliyo juu yake, kabla ya kuisha, bado kuna watu wanamdai aliyofanyia dhulma na mema yake yameisha, swala zake zimeisha, saumu zake zimekwisha, haji yake imekwisha, zaka zake zimekwisha, sadaka zake zimekwisha, birrul walidain na mengineyo yote tayari yamekwisha. Ukhidha min sayiatihim, yatachukuliwa katika maovu yao, yale matendo maovu waliyoyatenda ya shirki, yatachukuliwa shirki zao, yale matendo ya maovu waliyoyatenda katika zina, zitachukuliwa zina zao, yale matendo ya maovu waliyoyafanya katika riba, zitachukuliwa riba zao. Thumma turiha alayhi, kisha atatupiwa juu yake. Thumma turiha fi nar, kisha atatupwa katika moto, aliyadhu billah. Kifo jambo la tatu, ibadallah, katika kufanya istiidad na maisha ya akhira, ni wewe kuchunga haki za ibadurrahman, haki za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Usichukue haki ya mtu kwa dhulma, utakuja kuilipa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amru rabi', na jambo la nne, ibadallah, shukru ni'am, ni kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wal isti'anatu biha ala ta'ati Allah, na kujisaidia nazo hizo neema juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah ta'ala, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala, la budda an yas'ala ibadahu ani ni'am, hapana budi Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza waja wake kuhusiana na neema ambazo amewaneemesha juu yake. Allati manna Allah biha alayhim, ambazo Allah amewaneemesha juu yao. Wa an shukriha, na Allah atawauliza kuhusiana na kuzishukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im, kisha siku hiyo mtaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala an'amaha alaykum, ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesheni. Ibadallah, lazima tufanye maandalizi ya kutosha. Maisha haya tulionayo ibadallah, ma hiya illa ayyamun qala'il, hayakuwa maisha haya isipokuwa ni masiku machache sana. Kullama dhahabat nafasuk, kila vile ambavyo inavyoondoka pumzi yako, dhahaba hayatuk, ndivyo ambavyo uhai wako unavyoondoka wewe. Kwa hivyo pata mazingatio, pale unapopumua tu ujue ya kwamba ndivyo umri wako unavyoondoka. Ni kipi umekiandaa wewe kwa ajili ya maisha ya akhira? Ibadallah, hizi sala zako unazosali za kutosheleza wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni hoja itakayokutetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sala ambayo unayosali haujui wajibati zake, haujui sunani zake, haujui arkani zake, na mtume wako amekuamrisha sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali, kisha wewe unasali unavyotaka wewe. Hiyo sala yako wewe
ndio itakwenda kuwa hoja kwako wewe itakayokutetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yaumul qiyama. Na wewe hautaki kufanya istiidad na maisha akhira, kana kwamba maisha akhira ni ma'id ba'id jidda, ni maisha ya mbali sana. Ibadallah, hakika ya maisha haya dunia ni masiku machache sana, na maisha akhira ndio maisha yenye kudumu. Lazima tujiandae na maisha akhira. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiuul alim, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حق رزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطل رزقنا اجتنابه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.